Shalom, shalom. Kwa majina yangu naitwa Adele Kiwilibrod. Niko hapa kukuhamasisha kwa ajili ya jambo fulani. Sisi wa Kristo tu mwili wa Kristo. Biblia inasema kanisa ni mwili wa Kristo. Na kama ni mwili wa Kristo, kila kiungo kina nafasi yake. Kila mmoja ana nafasi yake katika kujenga mwili wa Kristo. Nikuhamasishe jambo moja. Kwenye sehemu Mungu aliyokuweka, hebu fanya kwa uaminifu. Kidole hakiwezi kufanya kazi sawa sawa kama kucha haitafanya kazi yake. Hebu fanya kazi yako kwa uaminifu na Mungu atakubariki. Tengeneza mwili wa Kristo, ujenge mwili wa Kristo. Mungu akubariki sana.